Karibu tena na shukran kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Idara ya nyumba kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Busia iko mbioni kujenga nyumba kadhaa kupitia mradi wa kitaifa wa nyumba za bei nafuu katika shamba la Nasewa viungani mwa mji wa Busia. Tulitumwa na PS wetu Bwana Charles Hinga ili tuje tuone bila tutaweza kuweka support structure ya nyumba ambazo zitatumika na wale watu wanafanya hapa kwa industrial park na pia investors mahali pa kukaa. Kazi wa hii area Nasewa na Busia, tunataka kuhakikishia hii mradi itaweza kuwasaidia, kwa sababu yale mawaidha tumepewa na rais wetu ni kwamba wale watu watafanya kazi kwa huu mradi lazima wawe local people. This project is coming to support the local community. Material zote za kutumika kwa mradi lazima zitoke hapa, na hata wale watu wataajiriwa. So ni mradi ambao utaenda mbele kutusaidia sisi kama wale wakazi wa hapa Nasewa na Busia kwa jumla. For identifying Busia na kuipatia kipaumbele na kuhakikisha kwamba hatubaki nyuma kwa hii program ya affordable housing. Hizi imekuwa kwa sababu hakuna uchumi mzuri. Tumekuwa na watoto kudrop out of schools kwa sababu uchumi ni mbaya, na vitu vingi, hata mabibi wanaacha mabwana kwa sababu ya uchumi mbaya. Lakini tunajua ya kwamba hii mradi kija itasaidia sisi kutega, ikiwe utega uchumi yetu na tuendelee mbele.